mwisho wa kusoma nitapata kazi nzuri sana. Makofi. Jameni, mmesikia hiyo maneno? Ongezea makofi. Ndio yangu iliniambia hii jamaa Kiswahili yake tamu muweze kuisikia. Jameni, mmesikia maneno? Na kuna kitu hakuambia. 2017 kwa 2017 ama 2018. 2017 alisimama kura London kwa chama cha baba na mama. Alikuwa anatingiza akabaki peke yake lakini bado anaendelea tu na maisha. Lakini mtu mzuri sio ni sawa. Hatuna maneno. Tunataka tucheke kidogo ndio mkipata check ni kukimbia shule. Sio ni sawa. Baba na hebu salamiana hivi tu. Sema mjambo. Yaani simjulishe mkono ukiona nikizambatia mtu salamu iko sababu. Salamiana hivi. Baba ambaye ni rafiki yetu nilikuwa naye kwa hii safari 2017 akatuacha kwa madhara lakini tunashukuru Mungu. Sio ni sawa. Yeye unajua sisi hatukuangi na sisi tunaambiana tu kweli hatuna maneno. Hapa ni high table. Huyu ni rafiki yangu. Mnataka kujua ni rafiki vipi? Huyu ndio mjue Kenya ni handshake imeingia mpaka kila kwa. Ukifanya kura, huyu jamaa alikuwa naimba tialala na TV mata akiota ndio hiyo. Tukaenda kotini. Huyu jamaa akasimama kwa kibao. Akiwa shahidi ya mzee rafiki yetu daktari Ochoki huyu jamaa. Baada ya maneno tuko pamoja na tunachenga Kenya. Sio ni sawa? Salamiana kwa pamoja. Salima mjambo. Ndio. Sina mambo ya kusema. Mheshimiwa kwa hii ndani ya tunayo na tuendelee na kazi. Wakati ukifika si tutaongea tena. Sasa. Haya. Yameona mwanga? Ongezea makofi. Tunapeleka mahubiri kwa wenzake. Sio ni sawa? Tuko na rafiki. Kila weekend, kila baada ya wiki katikati, unaona mjumbe wenu akitoka kona hii, akisonga kona hii, akienda. Kwetu hatujui yuna mjumbe, baada ya miaka mingi. So nataka nieleze ya kwamba, mahali popote tulipo, mjivunie ambao mkiombea mjumbe wenu kwa Jubilee wa Nakuru West. Nasikia wengine wanasema, sijui ni governor wala nini, lakini mimi nikiulizwa vizuri, nataka niseme, bado ana kazi nzuri ya kufanya katika Nakuru West. Barabara, anyeleshe, kila kitu na king'are. Hao wanafunzi, wawe mfano ulio mzuri sana. Kwa sababu watakuwa watu wazima, wamesomeshwa kupitia ufadhili wa Arama, kupitia CDF. Baadaye, watakuwa ni kama kielezo kizuri katika jamii. Wakisema ya kwamba tulipopeleka shuleni, kupitia msaada wa CDF, kupitia Arama, wa Form 1. Sasa watakuwa wamefika university. Mzee kidogo, miaka 60, 70, labda una vijana ambao tayari umezaa. Watakuja hapa na jina ya Arama. Watakuwa wanaambia kwamba kama wewe ni mtoto wa Arama, sisi hatuna pingamizi na wewe. Mtoto huyu anapewa kura mara moja kupitia hao. Unakuwa jeshi letu. Mimi sina mengi, nataka kusema kwamba wewe ni kielelezo cha amani. Wewe hausaidii watu wa Nakuru West pekee. Anasaidia mpaka Nakuru nzima hata kaunti. Kuliko lile ambalo naona umeteleza na kuacha usipotee. Sio kisikio umeitwa hivyo, badilika mara moja, anza kufuata barabara. Makofi yake jamani. Lakini pia haja nikwambia mheshimiwa hata akikuitanga hivyo, asemange kwa roho. Inakuanga kwa mdomo na maneno inaisha. Sio ni sawa? Eh, hatuna maneno. Kuna maneno imesumbuka. Lakini waje tuulize. Kuna watu wanasema anatosha aende governor. Wengine wanasema anatosha awe senator.
rafiki yangu amesema aendelee kukalia na kuweza. Nini mnaona akae wapi? Akae hapa. Aenda kama? Akae hapa. Aenda senator? Akae hapa. Magabo anasema aendelee west. Aendelee west. Hiyo Simba, hiyo ni 89. Haya, kwa sababu ya agenda, nataka niite Madam Florence aweze kusema jambo. Florence dada yangu ya ile mama ngine ya ukweli. Hii sasa siasa. Mimi ni chomba yake kabisa, kabisa. Pigia chomba yangu kabisa. Bwana asifiwe. Amen. Siku ya leo nataka niseme sisi kama wazazi tuko na furaha kubwa sana. Ama namna gani? Simpigie makofi. Tunafurahia kwa sababu unatusaidia kwa upande hiyo 100% transition. Na nyinyi wanafunzi, students who are here, you are very very lucky. I'm saying you are very very lucky. Sasa vile mmesaidiwa hapo, ukichukua ukiwa msasi, tunataka tujue hiyo check ni yako. Something to show hiyo check ya hiyo mwanafunzi ya hiyo shule ni yako. Last time tukipeana checks, kuna msasi moja tu. Najua saa zingine kuna watu wanaweza kuwa na tabia mbaya, lakini ni moja tu, so si mbaya. Wazuri ni 99.9%. Huyu msasi alikuja akachukua check because hatuwezi tukawachua nyinyi wote. Akasema check ya Ondita Omari ni yangu, tukampatia check. Mtoto yake anasoma kwa hiyo shule kama hii Moi Gesusu. Kufika njiani akang'oa check kando, hii karatasi ya kusema china ya mtoto kando. Kufika shule, mwalimu akauliza swali, hii check ni ya nani? Akasema ni ya mtoto yangu. Mwalimu akasema wapi ile karatasi uonga inawekwa hapo? Mwalimu naye akakuwa mwalimu mzuri, akapiga simu akasema mniangalie check number 468, kuangalia ni ya mtoto ngine. Umeelewa hiyo maneno? So leo saa ile unapewa check, lazima pengine uwe na ile barua ile ilikuwa ya admission, ama kama mtoto ameenda shule pengine barua ya half term to show hii mwanafunzi ya hii shule ni mtoto yako. Hapo tumekubaliana? Nimesema point? Kama nimesema point, mnidanganya na makofi. Lakini hakuna check tutakupa if we cannot identify you. Kama tukizidi hapo, tutaenda ile register yenye ulichukua naye form. Tujue wewe ndio ulichukua hiyo form. Hii ni mtoto ni yako, anasoma hiyo shule. Si hapo ni sawa? Haya, yeah. Kwa hiyo story, naomba tutayarisha makofi. Unajua DC si mtu mdogo. Tayarisha kabisa iwake kidogo, wekea kama maua kidogo, ndio hiyo. Karibu sana. Na huyo mheshimiwa Arama na wengine mlio hapa. Na huyo mzazi tumbeletee sisi tupeleke station. Tusijaribu kule ya 2022 tuwaje. Kwa sababu ni wizi, si ndio? Okay, mheshimiwa Arama, wana education officer, wenzangu, chama ni CDF, viongozi mlio hapa, mabibi na mabwana, amjambo ndugu zanguni, madada, muko sawa? Very good. Nafikiri hii mheshimiwa ni mara ya tatu, within a span of 1.5 months, walipeana pasa ya kisiki ya moja. Na nataka niseme thank you mheshimiwa Arama kwa effort yako ya kuhakikisha 100% transition. Na tukiwa ofisi tumeng'ang'ana kuhakikisha kwamba tuko na 100% transition. Kwa hivyo bidii yako ya kusaidia watoto na wazazi, nasema asante. I'm sure wengi wana wivu, wale ambao wanasema uende governor, hao ni mashetani hao. Wale ambao nasema uende governor, hao wanatukosea hao. Na hao ningewajua hao, sijui ningewafanyaje hao. Because hao wanataka wewe uingie dunia nyingine, upotelee, na hatutakubali. Sisi tunataka Nakuru West na Arama ibaki pamoja. Inseparable. Mambo mengine sisi hatutaki. Umesikizana? So nataka niseme hiyo. Na kwamba wazazi mmeambiwa mengi kuhusu kupeleka mtoto shule,
kushughulika na mtoto. I like what Kimani Kimani has said. I have never seen this man. I'm seeing him for the first time today. But I read you a lot about forum zako. Na picha zingine very very educative. So mimi nataka niseme kwamba wazazi kama tuition inalipwa. Day coding inalipwa. Juzi tulikuwa mkutano hapa na watu wa committee ya building bridges. Commissioner mmoja akasema hii mnafanyia wazazi nyote kila kitu mnafanyia. Na nyinyi mtafanya jukumu lenu ni nini? You know what mzazi mmoja alisema ati jukumu letu ni kuzaa. Shame on you people. How can you say jukumu letu ni kuzaa? Very bad. Hati mbaya sana. Kwa hivyo kupewa hizi machecks na nini ni kama mnaambiwa lala sasa hakuna kazi utafanya. Is that what you want? Hamwezi kutafutia watoto wenu njia na namna. Basari hii haitoshi. Ni jukumu lako kuhakikisha kwamba mtoto yako ana haja ya kuishi mahali pema, shamba kumtafutia shamba na nyumba ya mahali pa kuishi na maji na stima. Unataka tu serikali itafute tu basari tu. Lugha ni basari tu, hakuna lugha nyingine. And let me tell you one thing. Basari is not compulsory. Na basari is not every day. Yani upate time hii basari, time hile ingine, but no, hakuna kitu. Basari ni when and if it is possible, ikipatikana. So musiweke ya kwamba lazima upate basari. Ukipata basari, shukuru. Usipopata, tafuta kwa njia zako. Usomesha mtoto wako. Hiyo wazazi nataka niwaambie hivyo. Kwa hivyo, kwa sababu kuna wazazi wengine ambayo hata hawashughuliki kabisa, wanangojea tu basari ikuje. Tumeelewana hatujaelewana? Watoto wanaweza kupata basari. We want results. Wale watoto ambao wanapelekwa shule, day school, boarding, tunataka results. Juzi nilikuwa naambiwa juu shule kubwa kama Nakuru West Secondary School, Bwana Lowassa, 268 walifanya form 4. 268 students. Out of the 268, only 2 got grade ya university. So 200 and what did not get? Isn't that a big number? Isn't that a big number, Juan? And we're investing in you, 22,000 free, all the students on Apewa. Surely we must be serious, our teachers and our parents. I was in Heshima Primary School the other day. Hapa tu Heshima Primary School. Mwalimu anajaribu kuita wazazi, parents don't come. Ati mimi niko factory, mimi niko barabara, mimi niko, parents don't come to the school. So even walimu wako na kazi ngumu sana. Because parents who are stakeholders in the school are wabuji. So kama parent anakuita mtoto ni mnyonge na mwalimu anataka tumtafute namna ya kuimprove standard and you are not doing anything about it. Unaitwa shule hukuji, wewe uko na maana gani kama mzazi? Bure wewe. Education is not about bursary peke yake. There are very many things. Kuna vitu mingi ambayo mpaka ifanywe ndio mtoto huyo apate alama ya kufaulu. Sio bursary peke yake. Unaweza pata bursary kesho upate 0D. Wazazi sijui kama mnanisikiza? Sana. Fanyeni bidii ndugu yangu, na nchi hii inategemea masomo. Kama hamsomeshi mtoto basi nifikiri kama unaweza kuharibu nchi hii. Pila ya nchi hii ni education. Education is the only thing that can change life ya nyumba yako. Kama nyumba yako ilikuwa matope, the only thing ambazo inaweza change hiyo matope kwa hiyo boma yako ni mtoto yako asome, apate ajira, apate pesa, anunulie yeye mabati ama ajenge nyumba ya ghorofa. That's the only way life can change in a hope, education. Tumeelewana ama hatujaelewana? Mimi nimemaliza hivyo. Kabla sijamaliza, nitataka nisemame timu yangu iko hapa. Hebu simameni ndugu zangu. Hii ndio timu ambayo ilikuwa inang'ang'ana na 100% transition kuhakikisha kwamba watoto wametoka vijijini. Na saa hii
naambiwa tuko 91.6.7. So we are lacking around 50. Mali wameenda Park View, Janet. Tunasikia kuna msichana ameolewa Park View. Alikuwa anasoma Park View, ameolewa. Lakini tunashindwa ataolewaje mtoto ametoka 8. Alikuwa what age ndo aolewe? Can you tafuta huyo msichana kama hako kwa boma ya mtu, tafuta yeye tufinye yeye mahali ambaye sitaki kutaja. Unasikia bwana? Tunataka kujua huyo jamaa ambaye ameweka huyo msichana ni nani. Janet, usionee huruma. Tumeelewana? So fanyeni bidii wale watoto ambao wanasemekana ni 50 ambaye haeleweki, ambaye inarudisha sisi from 99.7 natokana kuwa 100. We are missing how many points? 3 points. Hizo 3 points, one of them ni huyo msichana ya Parkview na wengine. Labda wanaweza kuwa wameenda Ujerumani na Western na wapi. Ama ule Mburuoni pale mahali naitwa Segemia. Tafuteni hao watoto jamani. Tumeona ndugu zangu ne? Hai ketini. So, Mheshimiwa Rama, sasa ni wakati wako wa kuhutubia. Na ningependa kumkaribisha na tumkaribisha kwa mkono ya makofi. Moja, mbili, tatu. Tena. Tena. Funga. Fungua. Asante sana barabisi. Wale wote kutoka bana wasalimu wa mjambo. Mjambo tena. Nataka kushukuru nyinyi sana kwa sababu mlifika. Nilikuwa sijaki tunapeana hapa leo, nilikuwa kupeana sababu pesa ni ya serikali kufika mapema, na hii pesa imefika hapa Friday. Pesa ilifika Friday na mimi nikasema tayarisha ndio sasa kupewa leo wameweka watoto shule. Kwa hivyo vile tulikuwa tumesema tutafanya hivyo. Mimi najua iko kitu moja nimekuja kugundua na watu wanaitwa rajia ama wananchi, ya kwamba wananchi wengine wanakuwa na siasa ile saa zingine inafanya watu kama sisi wote tunaongoza tukakasirika. Ile tunaita siasa mbaya. Mimi nataka nijue kama hizi checks our parents wako hapa, kama ni watu wa Nakuru Town West. Natoka Nakuru Town West, wale wazazi wamefika hapa kabisa Nakuru Town West. Yes. Kwa hivyo mtu akisema nyinyi mnatoka na Nakuru Town East, ni uongo. Ni uongo. And you know, that's what I always tell people. Usikue ati kazi yako ni kutuambia kila siku kusema uongo, kwa sababu uongo ni sisi hapa nje, unasadanganya sisi. Lakini uwezi kudanganya Mungu. Iko mtu anasadanganya Mungu. Kwa hivyo wale watu wanaeneza uvumi ya kusema ya kwamba Mheshimiwa Rama anapeana checks na ukabila, hiyo ndio mmoja wanasema. Anapeana checks si anapeana kwa watu wa Nakuru Town West. Anapeana zingine zianda tu mahali kwa wiki anatoka huku Mokosiesie kwa wapi. Nataka niwaambie ya kwamba kama wewe ni mtu unataka maneno yake niende mzuri, wewe ataendea wengine mema. Kwa kazi yako ni kutembea kusema uongo kuanzia asubuhi mpaka saa za jioni. Na hizi checks tunapeana hapa leo, hatukusema mahali kusema tunataka kabila fulani waende kuchukua fomu yako. This place was open, kila mtu alikuwa anachukua fomu. Sasa nikikuta leo wakisini wengi hapa, makosa ni yangu? Wacha niwaulize hapa wakisini wakikuwa, ama nikikuta wakari njini ni wengi hapa, makosa itakuwa ni ya nani? Ni yangu? Ha? Wacha tuende tuwache hiyo maneno naita ya upusi. And you know that's why I call most people idiots. Na watu unanuliza ni kwa nini. Sasa mtu kama huyo utamuita nini? I think lazima pia tuangalie watu wanakuwa na hiyo upusi kama wameenda shule. Kwa sababu hata wanaweza kuja hapa tuwaribie bado pesa ya shule waende kusoma. Kwa sababu ni kama hawajua masomo ni nini. Unajua mimi nakasirika sana kwa sababu hakuna mtu aliniambia nikuje nipeane hii pesa. Hakuna mtu, not even this CDF committee member kusia. Ni mimi peke yangu nilikaa nikaangalia nikasema
ndiko watoto ya masikini kabisa. Wale unakuta za zingine mtoto anaitwa shule moja mzuri lakini hawezi kuenda. Kwa sababu hata ukimpea shilingi 10,000, hata ukimpea 5,000, hata ukimpea 20,000, bado anatakana apate ile pesa ya kuingia hiyo shule kama ni 30,000. Nikasema waje tuweke hii watoto ya masikini waza waingie hizo shule mzuri ndio waende kusaidia wazazi yao. Wale unaona wanaeleza pikipiki hapa, wale unaona mauza mboga ndio at least mtoto akienda kupata kazi atoe mzazi yake mali alikuwa anauza mboga. Hiyo ndio tulikuwa tumeza, kwa sababu hata sisi wazazi wetu wako wanachoweza. Lakini mimi ni mjumbe hapa saa hii, si mimi nikuwa mjumbe nitasaidia watu yatu wengine. I will see the assist my siblings is only that mimi ndio last born. I wish I was not. Lakini siwezi kukosa pia wale nasasaidia my relatives. Sasa tukiwaje hata kila siku ni matajiri peke yake watoto wanasoma au wengine wataenda wapi? Wewe unataka uendeshe baisikeli throughout your life? Unataka hivyo? Nani anataka kuendesha baisikeli throughout? Sasa sisi tukipeleka mtoto ya ajira anaendesha baisikeli, aende kumsaidia wakati fulani. Ndio hiyo watoto tunapia pesa hapa, nataka wajue ya kwamba sisi tunawapeleka shule, muende kusaidia wazazi wenu. Na kama wewe huwezi kusaidia mzazi yako kama umesaidiwa, then you are a useless person in your life. Because unajua watu wengine sisi kama mimi, I wish maybe I had my parents. Kama mimi mwenyewe nasema unasema where can I get my parents from, wajue mheshimiwa wako hapa. Wewe unaenda kumwona, lakini watu wengine hapo unakuta pengine hawakuangi na bahati. Kwa sababu wewe unakuta pengine unafanya kazi hapa Nairobi ama Nakuru ama whatever place. Lakini hata kwenda nyumbani kuona mzazi ni shida. Ni kama unatakikana ukuwe na visa ile ya kuingia Amerika kwa sababu ndio ngumu zaidi kupata. Uende kwenda kuona mzazi yako. Na hii watoto tunafundisha hapa, tunataka mkienda kupata mkifanikiwa kwa sababu mtafanikiwa. Mkipata kazi in future muangalie wazazi. Imagine unakuta mzazi anauza mboga. Chasi hako hapa Kaptembu ama hako wapi? Eh? Atauza mboga tosa 20,000 wakati gani? Eta tosa? Uwezi kutosha. Hata ndio tumesema sasa nataka kukaa na kamati yangu tufanyie vetting ile watoto hata wamepata form 1s, wale tumelipia full bursary ya form 1. Tutaenda kufanya vetting tuone wale wazazi hawajiwezi kabisa. Kama mtoto ni orphan, lazima huyu mtoto asaidiwe tena alipue second term. Kama yeye ni full orphan, lazima alipue second term. Na kumlipia second term tukute pengine yeye tatu full orphan ni Mkikuyu. Arabu watu wasema diarama hapo na mabendera na biana wa Kikuyu, let it be. Kwa sababu si mimi nilifanya huyu mtoto akue toto orphan. Na kama wewe unataka mtoto yako aribu na mwenyewe, basi wewe kuwa toto orphan kwa hivyo kufa. Kwa hivyo mtu atauliza. Ha? Kama namna gani? Kwa sababu lazima tuambiane ukweli ya kwamba we must be able to look for this. Hawa watoto tumepeana hapa, to be useless for us. Tupeane mtoto full bursary ya form 1, alafu akienda form 2, aende kukosa karo, then arudishwe nyumbani. Eh? Kwa sababu hii mtoto ana ajiwezi yeye wazazi yake waliaga. Lakini niko mtu fulani mzuri pengine amejitokeza, hata kama ni dada yake, miango yake ama dada timu fulani. Yeye amekuja amesema waje mtoto akae na mimi aendelee, niendelee kumsomesha. Lakini mimi nimelipia yeye first term pasa. Second term hawezi kupata. Arudi tena. Hii mtoto utakuwa tumemsaidia. Hatukuwa tumemsaidia. Kwa hivyo, na kama wewe unaweza kuwa unaweza fanya kazi kidogo upate pesa ulipie mtoto yako, na sisi tumekulipia first term, itakuwa ni makosa sana wewe uanze kudanganya sisi ati mtoto nisaidie, hata Mungu atakusaidia. So watu tutafanya vetting, tutaform committee ya chiefs, these chiefs you are seeing here, we reform our committee now, because nimekuja kugundua ya kwamba hii kazi ukitaka kufanya peke yako pengine iko mahali unaweza fika kushindwa kidogo. So tutakaa na DC, tukae na deals na machivu hapa tunakaa hapa, then from whatever place you come wafanyie vetting. Kazi yangu ni kuleta waseme wale watoto ulipeana full bursary ya form 1, iko wengine hawajiwezi, they are not orphans. Iko wengine pia unakuta wazazi wako lakini pengine hawana kitu ile ya kufanya. Kwa maana two parents who are as good as maybe orphans, you know, I don't know whether is a good word to use. Unaweza kuwa huko kuna watoto lakini unataka kwenda kutafuta kazi. Unajua watu wengine wanataka kutafuta kazi wafanye. So that ndio tuongee na chiefs, kama wewe umetoka mahali fulani, hapo ndio sasa tutaanza kufanya hiyo second vetting. Hapo ndio utapeleka majina ya mtoto yako, chiefs mwenyewe ndio atakuletea hapa kuja aseme kwa location yangu ama kwa sub location yangu,
ile watoto ulipea form 1 iko wengine watu wasi kabisa na ujini kumoja. Alafu kutoka hapo kuja hapo tuwapatie. So that we can move that these kids from 1 full bursary, from 2 full bursary tuendelee kama hivi. Na hivi vitu yote tunafanya, hakuna mtu ameuliza wewe ati ulipiga kura wapi. Ama mliulizwa ulipiga kura wapi. Kura kupiga ni haki yako. Ama namna gani si ni haki yako kupiga kura? Mahali ulipiga kura sisi hatujauliza ulipiga kura wapi. Ikifika wakati ya kura, Mungu atanisaidia pengine nipate kwa sababu ataona nimefanya kazi nzuri. Na akisema mimi nienda sina shida. Mimi niko na kwangu. Ama mjui mimi niko na kwangu. Si hata kila mtu si hapa unakuwa hapa mimi nitaenda kwangu nikae hapa. Na kila mtu aende kwake. Lakini maneno ya vitina. Usianze kufanyia viongozi vitina hata kwa sababu uko na mungu yako unataka kuja kuingiza kwa hiyo kitu. Hiyo nimeangalia sana. Nimeona watu wengi wako na vitina mingi. Tukuje hii maneno nimeangalia sana ndiye kafanya juicy. Kwa sababu tulianza kujishana na students wa university wa mtandao, social media. Kwa kubwa andaye ria na istisi, students don't even come from Nakuru Town West. Nekabidi niende loans board, help. Niende kuuliza ni kwa nini watoto ya Nakuru Town West hawapati pasa, hawapati loans, ile ya loans board. Kwa sababu kwanza wao ukikuwa admitted kwa university ya serikali, serikali inalipa 70,000 shillings. Hiyo ni grant ya serikali, 70,000 ya kuna kitu unalipa. Ile pesa natakana ulipe, loans board inakupea the balance, hiyo loan ya 30,000. Hiyo ndiyo natakana sasa huo uende kulipa. Unapewa, lakini ulipe, you repay after you have finished your university. Ekabidi niende pale niende kuulisa, watu ya Nakuru Town West inano wanalia wanasema, wanataka hiyo pesa na hatuna. Kwa sababu hatujapeana, hatujimikuwa nimesema tusipeana. Hata fundi manager akalia sana, akasema, situpeana wachache. Lakini saidi nijienda pale ni maneno nilikuta nilishangaa sana. Ya kwamba, hakuna mtoto yule hapo kwa serikali, university ya serikali, anakosa kupewa loan ya serikali. Hakuna, not even a single one. The first admission, ikienda kufanywa, kitu ya kwanza, ni kujaza form na unajaza bank account. You must open up an account. Mahali pesa yake inaenda kuwekwa, hilo inaenda kupewa kama loan. 70,000 shillings ni automatic inatumwa kwa university. Na hii pesa inapeanwa, hii loan, hii pesa unapewa, ya kwanza kama kuna wasasi wawili, ya kwanza unapewa 40,000, hiyo ni first semester, alafu unapewa tuition inatumwa kwa shule 4,000. Alafu upkeep, ile pocket money, inakuwa ni 16,000. Ati serikali imegrupia 70,000, inakupea loan ya shilingi 4,000, lakini inakupea shilingi 16,000 pocket money. Ili utakuwa unapanda gari, ukienda shule, ama kama unaishi shule, ile pesa utakuwa unakula hapo kidogo kidogo. Hiyo ndiyo first semester. Wale wengine wako na mzazi mmoja wanapewa 50,000, wanalipwa shilingi 4,000, lakini wanapewa 21,000 kama pocket money. Ila hapo kama yule mtoto wake anapewa 60,000, wanalipwa 4,000 na wanapewa 26,000. Na hii majina yao watoto wote kutoka Nakuru Town West wako hapa. Wale wali apply wakapewa hii pesa. Ndio nimesema kwa sasa mkienda nimesema hii ikuwe watoto wote yaandikwe wetu hapa. Utakuta mahali kubwa mwetu. Kwa sasa wakuje kuangalia ukiona mtoto yako wako hapa. Sitaki kuona mtu wakuje karibu na hapa sije kusema nataka pesa. Tunaelewana namna hiyo? Tunaelewana kama jina yako ya mtoto yuko hapa amepewa pesa. Tusidanganyane. Afadhali nipoteze kura lakini tusianze kudanganyana hata watoto ya university natakana wapate pesa. Tuwache wale watoto ya maskini wale pia tunataka wasome waende kupita university. Kwa sasa tunaelewana? Ama yuko wengine wali apply hapa ndio mnanyamaza. Nani ali apply? Yuko mtoto ame apply university hapa? Uli apply? Mtoto yako anasoma wapi? Kuja utuambie. Anasoma wapi? Usima University Kisumu. Wapi? Usima University Kisumu. Usima ya serikali hiyo? Mimi nilisema namna hii. Unajua sasa mimi nataka mnafungua masikio zaidi naongea. This is what I said. Mtoto yoyote yule anasoma public university, serikali imelipia hao pesa, na hiyo majina ndio ile iko hapo. Wale watu wanapeleka watoto university ya private ama hiyo ingine ni watu matajiri. Ama namna gani si matajiri? Kwa sababu gani? Kama mtoto yako hajaitwa, ndio serikali ililoa mpaka ikafika C+.
kama mtoto yako ata juzi plus aende polytechnic aende TV hii ni imewekwa hii kama hivi vale ni chuti na serikali inalipa pesa yake iko hapa ndio hii hapa chini hapa inaitwa loans and bursary for technical schools hapa hii inalipa kwa sababu ile pesa tunapewa hapa ile inapata hatuwezi kuwaje kwenda kulipia kama saa hii mid March ile watu wote wali apply bursary ya form 2 3 and 4 wote watakuja kuchukua pesa hapa na kila mtu kila mzazi kila mtoto atapata 10,000 shillings kwa wale wako na wazazi wote orphans they will get around 20 ndio ndio applicants hiyo ni shida yao wataongoja sasa hawa unajua tuwezi kufanya kitu kila siku tukafungua hapa tukasema watu wote walete forms na forms hata hakuna homu ulikuwa unaleta kibarua ya shule sasa ukajana kila mahali alafu wanakuja kututisha hapa kwa ma social media ati unataka kuenda strike ati sio unataka kwa strike sio unataka kufanya nini kwanza na hakuna tawa niwezi kukuta wale wanafanya hapa tutakuta watoto tutakuta watu wachapa hapo wa waende wasome kazi au nikisoma serikali imewalipia pesa waende wasome kama namna gani sio ni ukweli sasa sisi tukikuja hapa tuseme hii pesa tunaenda kupea watoto waende kukunywa naye pombe wacha tumkirisi hata tupeane msasi moja moja apate 15,000 si itakuwa rahisi wewe kuona kutafuta hiyo balance ya 10 kama wewe ndio umelipiwa kama tupeane full bursary to some students who are totally unable most of them because inajua watu wengi hawana so watoto ya university mkitoka hapa muende mseme wasi mseme tumesema hii hawa kwa sababu akuja hapa anieleza aniambie kama yeye amewekwa category gani kama alikuwa anapata 40,000 lakini kwa sababu hapo na wazazi hawajui kabisa hiyo ni jukumu yangu akuja anipe machine niende airport niende niseme aongeze hiyo pesa ifike 60 kama iko mtoto anasoma hajapata pesa niletee majina yake hapa niende kuuliza airport kwa nini hajapata niseme apate hiyo pesa aendelee kusoma si tunaona wazazi kwa hivyo kama mzazi yuko hapo kuna mtoto wako university ya serikali na hajapata nataka hiyo machine hapa toza the names za watu wengi mudiatea machina, mii nienda Nairobi, nienda niwaletea pesa kama hii tuvienda kuangalia. Kwa sababu hao ni walifanya, mii nikaenda kuangalia. Na sisi tulikuwa tumesema na mna hii. Transition hile, Uhuru Kenyatta anasema, 100%. You can see, DC na watu education na hii machifu wamefikisha 99.7. Ni kwa sababu tumesema, hakuna mtoto yule anaenda day school nataka na baki inje. Kasi yako kama usasi, kununua uniform peke yake peleka mtoto hata ile chakula mnaambiwa muende kulipa ya 4,000 na malipo kidogo anaweza sema mimi najua mbeleni nikikuwa kisini nilikuwa naona watu wanafanya watchman Nairobi akivaa nguo akikuja nyumbani hata anafaa taji siakuja kuzangaja aseme anafanya kazi kubwa huko wewe bora mtoto yako wafundishwe wewe kama of the day unapata maybe 90% wengine unapata 80% but if you get less than 50% it means for sure you are going home. Iko watu wengine walikuwa nafikiri atakupata pesa tutapeana na ukabila. Wameshangaa ya kwamba hata wamepata pesa and they have talked very bad about me. For nothing. Hakuna kitu nimefanya. Mtu anaamka tu na ujinga yake anaanza kusema ile mheshimiwa ako na ukabila. Ile mheshimiwa akikuta ako na nini? Ile mheshimiwa anaendesha gari kubwa. Sasa mnataka mheshimiwa mpata atembea na pikipiki. Hata hivi mkuta mheshimiwa anatembea na pikipiki mnakubali kweli? Na hii pesa ni pesa yangu ile ya mshahara nakula. Ama mheshimiwa mnafikiri anakula pesa kidogo? Tunakuna pesa mingi ukinunua gari kubwa iko shida ukinunua. There is nothing wrong. Wacha tukuwaje hivi kama wewe unataka kwenda kuendeza gari kubwa na wewe simama ubue mwezi mungu uendeza gari kubwa. Wana leta siasa hapa ya kutuambia vitu na kutuwaza kutembea na muhua tukionekane wewe una kitu wajidoto kupatie. Nani anapesa taka ujumbe ana pesa? Iko mtu hapa ya mtu weleza. Ni nani? Sasa tuyusi kama nimeenda pale heshima primary. Nikapeana walimu 300,000 waende kutembea. Kaputemu nikapeana 300 waende kutembea. Hii ingine nataka kupeana 300 na hiyo ni pesa yangu na nafanya biashara yangu na peana. Iko makosa nikitoa kwa niaba yenu. Iko makosa gani kwani watu wanaanza kupiga makelele? Ama namna gani? Iko makosa? Sasa kama wale wazazi walikuja wakakosa pesa ya uniform wale wanaenda kusoma nikapeana. Uniform na pesa yangu ya mshahara ile nakula mingi natoa kidogo. Iko maana ndio iko shida. Unataka ile watu wana pesa. Kwa nini vitina basi unataka kurata vitina? Eh? Hatutaki maneno ya vitina. Wacha tuseme ya kwamba kama mtu amefanikiwa ni Mungu, hii maneno yote ni ya Mungu. Hata mimi wacha niwaambie historia yangu.
mimi nilifundishwa na relatives kama hamjui kupeleka shule kwa tunakaa kwanza hata si na wazazi yangu because my mother passed on wakati nilikuwa mdogo mzee yangu alikuwa ananipeleka arena anasema enda tafuta unatembea kwa relatives unapewa shilingi 10 unaanza unaambiwa enda ukinunua juu ile nani amesema hii huko amesema ukinunua ukienda kutafuta school fees kwa relatives mpaka relatives mmoja anakuona room anakushika mkono anasema kuja niende ku lakini si hadi anakushika bure unaenda kufanya samba kwake unaona unalima kwake ya kulipia na si yote unaona unafanya wiki moja anakupea kidogo and some of us who even getting this man unaficha mpaka unaenda kulipa school fees na zaidi ya mambo pale yameendia hata mtu akueleza kuambia ati wewe hii vitu ulitoa wapi anafikiri tulikuja nazo tukaunga tukaunga hii dunia sababu wako unafanya kazi na bidii and if I could be I'm imagining any of us can be anything eno basi vile tuko na mnai usifikirie ati wewe Mungu alisema ati uweze kuwa kitu wewe omba Mungu watoto wako wasome watakutoa mahali au watoto unaona hapa na mimi ndio nimesema hii watoto lazima tufuate mahali wanaenda kusoma kwa mama moja alikuja juzi kwa bila mama sio kwa mama moja pia alikuja akasema yeye mtoto yake ameumpeleka pia Maranda na akasema ile mama sio mama hapo hapo anafuanga nguo oh wako ni nyamawa huyu mama alipeleka mtoto wake nyamawa na akakuja na hiyo msichana jana si tukupea transport eh unajua mimi ni mheshimiwa ya nguvu kama wote ni kuambia huko huko mwingine alienda akakuja kwangu akaniambia yeye amefanikiwa wakati wale wazazi wanaenda Maranda watakuwa naenda wao wanaungana kwa sababu hata wengine wanakuwa nakosa fare atakuwa na anawapea hata fare wanaenda anawalipia imagine your parents anakuja kusema kwa sababu mimi ulinilipia na mimi najiweza kidogo naona wazazi nijiona hawajiwezi nataka tuwekane pamoja tukuje kuomba hapa kwako. Alafu kutoka hapo tujuane. Sasa hivi tunaenda Maranda badala sisi hata pengine kuenda sisi sote tunakuwa mmoja. Ama kama tunaenda sisi sote tunatafuta. Ana kwa sababu wameenda Maranda wengi. Nikamwambia nikasema nataka tukuje wajuane ni wangapi. Nitakuwa na wapea gari yangu. Na driver yangu anawapeleka mpaka Maranda na wanarudi. Na ile jamaa mmoja alinipea yule mkisi. Yeye anaendesha baisikeli. Not even bodaboda hivi unasema hapa. Hapa isiko. Yeye alikuja akanieleza akasema kwa sababu wewe umenipea fees na umenipea uniform ile pesa nilikuwa naye nataka nirudie mtoto yangu suitcase brief ile ya pesa mingi nikamwambia akasema hapana akasema unajua hata nikienda na hii mzuri kabisa hata mimi wale watoto ya matajiri wakafikiri hata mimi ni tajiri ni suku yako na akaenda kununua ya 9000 hata nikamwambia shilingi 5000 because yeye alieleza akasema I was saying nimenipea 3000 akasema I want ya 9000 a very good suitcase akasema nikamuza kwa nini akasema unajua ukienda pale sasa hakuna mtu anajua na zaidi alikuwa anaenda akasema hata niko na suti akanipigia kwa WhatsApp amevaa suti akaniambia nimepeleka watu wamezituka sana ndio kumpia kwa hivyo wacha sisi tujaribu kukaa hapa juu usiku kila siku wewe ni kulia huko chini Mungu anakuona. God is not bad that he can make you suffer all the time. Ati wewe mtoto yako ameenda amesoma, amepita, then you start suffering, you want to kukua na mtoto hapa. That's why I feel bad. Hata ndio nilita hii mkubwa ya education, nikaita bwana DC, nikaita principals ya mashule yote ya Nakuru Town West. Nikamwambia nataka kila mtoto aingie shule. Huyu alikuwa analia sana na DC. Sasa tutafanya nini? Ati watoto wamekuwa wengi. Sasa tutafanya ati watoto hii uamisi kwenu mwuzameni. Sikuida. Sikuida. Watoto walikuwa wamekosa 700 of them wamekosa kuenda shule. Kwa sababu walimu wamejema shule zimefanya nini? Zimejaa. Na wakati tulikuwa hapo nikaambia walimu shule si yako. Shule ni ya serikali. Watoto hawakuji kusoma kwako kwa nyumba. Wanakuja shule. Wewe weka watoto wote shule, tuelezo tuambie class imefanya nini? Zimekosa. And in parliament we have passed a bill that every school where that watoto wanakuwa wengi watapata pesa wajenge class. Kwa hivyo hatutaki kusikia mtoto hako nje. Hata yule mnasema ameolewa mimi pia huko nje ya si hata ni maendeleo kama hapo nje ya si. Ameolewa atoke wazazi wake na atoke kwa sababu ameenda kuolewa kama hapo na 18 years. Lakini kama huyu mtoto hako less than 18 years. Yule anao huyu mtoto ajui ni nini anachotafutia. Never try to do anything which can put you on the wrong hands of the government with the law. Hiyo ndio kazi ya majibu unaona hapa. Hiyo ndio kazi ya DC. Unaona kazi ya police. Na hapa na Nakuru Town West very soon nitaanza kujenga hiyo police station.
tuifanye kuwe kuwe tuifanye kuwe kuwe division mara tutakuwa na USPD na tukue na maskari wengi apande hii. Kwa hivyo sasa kuanzia in another maybe 4 or 5 months hiyo mchezo ya watu wanafanya hapa mtaona. Askari watakuwa wanatia kila mahali kama wewe ni mwalifu endelea pole pole waende kwa muende kwingine kwa sababu hapa hakuta kabisa. Ndio hapo sisi leo tukakuwa na watu wengi hapa. Kwa hivyo sisi hatutaki maneno ya mchezo. Tunataka kufanya kazi na hiyo kazi ndio hata juzi nasikia Matiang'i alisema akafanya mzuri mpaka akapewa ile kazi mnasikia alipewa. Si mnasikia alipewa kazi mzuri? Ile ya deputy ndio alikuwa anafanya unajua wakati njini ni amuta sikia mzuri lakini yeye amepewa sana. Matiang'i ile kazi ya deputy alikuwa anafanya sasa na nini anafanya? Na kwa mkisii ndana niongee kisii vile wale walisema wataki barabara lakini sema mimi nataka barabara nikiongea kisii barabara zitakuja si hata wakati njini watafurahi wapite tu. Ama namna gani mzee? Si unataka barabara? Eh huyu mzee huyu. Huyu anataka barabara huyu. Eh huyu anataka barabara. Hata pole sio issue huko. Wengine wanataka wao naishi hapo ngambo wakati tinyangamo mtapata barabara. Kwa hiyo mkipata barabara kata si ya Matiang'i na mimi na serikali ya Jubilee itakuwa mzuri. Eh kwa hivyo nafikiria wacha tuwaachie hapo. Haujakusikia pole tu mheshimiwa. Ndio. Pole, pole. College sote hakuna wacha niwaambie wapi ile karatasi kwa hiyo. This is what I said, eh? Nilisema hivi. Hii ni service sponsored, alafu we have DVT loans. Alafu we have Avia Elimu loans. Kama iko mtoto anaenda college, tuseme kama ni MTC, na wajapata tuzo wa kutapeana. MTC. Niko na mtoto yangu huko kwa college, analegea kumaliza sasa. Anasoma wapi? Ako Narok Teachers College. Narok Teachers? Do you apply? Do you apply? 2 years, I think. Well, I'm going to apply. Now, I'm going to consider. Now, I'm going to apply. I think I'm going to apply. I'm going to apply. So, I'm going to apply. I'm going to apply MTC and Teachers College. I'm going to apply. So, I'm going to apply. Maybe you can come and apply. They will chip in Teachers College. They have said they will extend. Ya ya tete euro exact lakini sasa unasikia kama mtoto yake hapo hapo hiyo kwanza mgeni wewe kila siku naambia mimi wanzani hapo utapata mdosi sasa wewe hata huko unapata kwa sababu hata 2020 unajua alikuwa rafiki yako za rafiki yako huyo kwa hivyo wale watoto especially wale wako last year in the college wanaenda kufuzwa wasipata kama ya huyo mzee utakuja kukaa na college take the names arau mpatuwe pesa lakini university kubaliane na mnaio kwa sababu wamepewa si itakuwa sawa eh hiyo ndio nafikiri itakuwa sawa na mimi nafikiria leo wale watu watachukua checks fund manager make sure mtu anaandika jina yake na simu lazima uandike jina yake hapo na mimi ningekuwa msasi kama mimi ningekuwa wasasi wanakuja kuchukua hizo checks niko msasi mmoja alienda akalipa hiyo check na akarudisha receipt mpaka hapo. Ile risiti anapewa shule. Haiguzi hata nyinyi mngerudisha. It's important that kama umeenda kulipwa. Yeye anataka awaretangi. Awaretangi. Yeye anataka ukienda kwani you are a good person. Huko na good faith. Itakuwa ni rahisi kama unaenda ukilipa school fees, rudisha risiti mpaka hapa. You never know whether pesa inaweza back tena we consider you for another face pesa back. Kwa sababu ile kitu tunataka kufanya saa hii in the next 1 week tunataka kwa watu ya bodaboda wale walikuwa wamefanywa training tunataka pia tuende kuwalipia pesa ndio waende kufanya mtihani ndio wakuwe na driving license pia sira za kuonaza ndio kuwe na polisi. Kwa hivyo hata watu ya bodaboda msifikiria tumesahau nyinyi. We are in the process. Tumesema tutalipia nyinyi pia muende kufanya hiyo na vile nimesema mimi wewe mnaangalia hapa kama tunayoona kwa hiyo na fund manager na CEO kwa kwanza kufanya benki hiyo majina yote ule kama wao wao kwa 10,000 15,000 ale total funds should be put on full basa total funds hata kama ni form 1 kwa ndio hiyo basi wajane sasa wajane ni mjuru hapo kana ameaga au basi offer hiyo atapata maybe more than hapo maybe kama wengine wanapata 10 atapata 15 lakini wale wako na wasasi wanaaswa anaweza pata 10 and I'm telling you hakuna mahali pesa inapeana shilingi 10 ya hakuna wao ndio that one take to the bank enda uliza kama iko mtu anapeana pesa hata hii hadi tija ya Maranda ananipigia simu there are 9 students who were admitted there from Nakuru down west na walienda na checks
ya pesa mingi mingi poko wakasema hold on wakapiga simu confirm whether it's true those checks are coming from CDF kawaambia it's true ambe wangu wewe wakaniambia wajawahi kuona huyu mwalimu aniambia tamu nianze kufundisha kila mahali sijawahi kuona mtoto analipua kuru fasa na CDF even my colleagues in parliament wakati nawaambia ati nimelipa yote fully even my neighbors here wanafikiri ni mjeso wanasema hiyo ni uongo arama anaenda ni public relations wanafanyia raia. That's what they say. Ama in public relations si tunapeana pesa? Si tunapeana? Ama nyinyi ya mjamini mnapata bado? Najua naweza kuwa wale wako hapo bado hawajamini. Eh? Amjamini kama mnapata? So leo kitambulisho na simu yako ndio tukue cheki yako. Kwa sababu hatutaki hiyo ni stand kama hiyo imefanyika. And you know, I think hiyo mzazi alifanya hivyo inaweza kuwa inaweza kuwa ni mwizi natural. Why are you stealing? Unataka kuiba ya nini? Na utakuja hapa upata yako. Iko haja ya kuiba kweli? Eh? Unajua kwa watu wanaishi bila kuiba, eh? Hata saa zingine anaweza akishindwa kuiba kabisa anaweza toa pesa ni kwa mfuko yake atoa hapa aweka hapa asema ameiba. Yaani kwa sababu kinyo mbuka na sana kwa you want to see. I'm not understanding why you cannot even apply for PASA. Just apply and you will get it. And you know if you come with a genuine case and nikaandika simu yangu hapa sio kwa nini mlitoa hiyo simu. Ipo. Niliandika simu yangu hapa nikasema mimi ndio nipia hapo nikasema andika simu yangu hapo hii. So that you know if you hapa kama utakuwa satisfied. Utakosaka na vile unaambiwa na watu wale kwa hiyo ofisi. Unaenda unanipigia simu unaweza uniambia shida ni gani. That's what I say. Na watu wengi wamenipigia simu hapa and I'm talking about their problems na mwambia rudi tena kwa kawaida. Kama huko na shida kabisa. Kuja hapo useme kabisa ile pesa nilikuwa nimepata iko na shida nimesema sasa you will follow chiefs on to do innovative. Utafanya hivyo. Hata iko mzazi mmoja alikuja mpaka alienda mpaka shule kwa sababu alichukua simu hapa. Akapata mtoto yake shule na Ivasa. Sasa ile anafika pale alikuwa amechukua viatu ya mama yake. Unajua yeye hakuwa na viatu lakini mama na mtoto wanafit. Inatoshana. Lakini si ile inatakikana kwa hiyo shule. Akakuja akatupia simu akasema sasa hivi watu nakuja hapa naleta pesa ili ulipea wananiambia mtoto ana viatu mimi hata sitaki sasa hivi wanamwambia wakubalie mtoto yangu aingie. Nikamwambia mtoto hawezi kuingia huko wapi nikamwambia enda Naivasha hapo kuwapata somo. Unipigie simu ukikuwa hapo. Sasa ile alipiga akasema akaenda nikamwambia fiti mtoto. Enda hiyo nikamwambia fiti ile mtoto pia pesa ni pesa ngapi? 2999. Nikamwambia pea mbili. Nikamtumia na transport ya group. Na hiyo mtu alikuja mpaka kwangu kuja kuniambia asante. Kwa hiyo wewe kwa simu yangu hapa kama unakuwa na shida sahihi unakuja unanipigia. Bila tunafanya na watu ya bodaboda. Watu ya bodaboda siku hizi ni watoshi na kuru. Hakuna mtu anawatoshi. Hakuna mtu anaguza hawa bwana. Wakiguza wako kwa simu. Hata nyinyi nataka mchukue simu hapa. So that hiyo ndio transparency. Lakini watu wasianze kunipigia simu usiku saa 8 ya usiku wa leo ulikuwa unatembea umezikwa na pombe. Kama umezikwa na pombe Friday usiku, wewe raro unipigia asubuhi. Kwa sababu sadaka ni kwa sababu. Lakini sasa wema tu unipigie. Wengi wanasikwa Fridays. Kwa sababu wameenda kujivinjari. Kwa sababu pia ya security anasikwa na mbele kwa Kaptembo. Arabu hiyo saa 8 unanipigia simu akunishikwa na mimi sikuambia hata kutembea usiku sasa hivi. Lakini nimekubali kujana. Si unipigia simu saa 2 ikikuwa saa 2 uniambie niko hapa station kwa sababu tuone vile utasaidiwa ama namna gani. Eh, tuwe namna hiyo usiku unanipigia simu atakira wakati. Usiku mwingine ama hata kunywa pombe unaanza kunipigia sasa wewe ni mtu mzuri hapana. Usiku hapana ya mtu mzuri. Wewe nipigie kujana tuongee maneno. Kwa watu wengine wananipigia simu wanafurahi zaidi amekunywa pombe. Anaanza kuniambia ati hapana wewe mzuri kwa mzuri sasa wewe unifanya nini? Yeye yeah, amekunywa pombe amelewa, mimi niko kwa nyumba sijalewa. Si ama namna gani? Eh yeah. Yeah, na mimi unajua nilikuja nikaokoka. Nilikuwa hata mimi nimekuwa kama wewe bwana. Thank you. Hata mimi niliokoka pombe nilikuwa lakini nakunywa once in a while. Si ati. Baada tupeana checks kwa sasa wale mnaenda kuenda mzuri mumeleka watoto wala tukasema wanakuwa na shida zaidi you can come to the office if you think that kabisa kuna urudi hapa tutakusaidia ile tutakusaidia ndio hiyo itakuwa imepatikana unajua amjui vile nimefuata hii pesa hii tunapeana hapa leo huyu fund manager hii mama na huyu kwa ajili na watu wa ofisi
amzua kabla pesa hii haijakuja kwa mirara. Hata zaidi hata hii mama nilikuwa nampigia simu hata usiku kabisa, hata nikamwambia bwana yako ukiona napiga mimi ni maneno ya ile pesa ile ya pesa. Sasa wewe hapa iko maneno mengine. Kwa sababu nilikuwa nampigia hata saa zingine nafanya kazi nikisahau na kuja kukumbuka ile watatu kwa sasa ya 25. Ninachukua simu nampigia namuuliza feji iko namna gani pesa, anasema bado haijakuja. Hata hizo zaidi pesa ilikuja nilikuwa nimeomba. Nilikuwa Nairobi tukaenda kukaa tukasema hiyo pesa ilikuja hapo kwa sababu I have these kids in my heart. Unajua ukikaa na mtoto nyumbani kama wewe ni mzazi. Unakaa na mtoto na mtoto anaelezwa anaambiwa anaenda shule na hajaenda, ampeni njoo uweze kulala. Unafikiria unaona kama Mungu hataki maneno yako. Kwa hivyo hatuko tunataka tuende na hiyo njia. Na hii maneno ya form 1 tumesema this what we be doing every now and again. All form 1s what a first time wakikuwa naingia tutakuwa tunapea full passage. Kwa sababu nimegundua wasasi wengi wanawaja manafasi ya watoto inachukuliwa na wengine matajiri kwa sababu wao kuwa na pesa. There's a time why I came to decide on this. Iko mtu mtoto yake ameitwa Alliance Girls. Last time unakumbuka ile mjaruo? Akaenda akashikana na mtu mwingine mjaruo, mtoto yake achapita. Akakuja akanieleza akasema, mheshimiwa, mimi nataka utusaidie. Hiyo ni maskini mtoto yake amepita ameitwa Alliance Girls lakini hana pesa. Lakini nataka wewe unisaidie ni kumpandishia barua mtoto yangu aende ya Alliance Girls, alafu hiyo yake mimi nitakuwa namlipia hapa. Nitakuwa namlipia hapa karibu karibu. Hiyo ilifanya mimi mwenyewe nikatoa pesa yangu kwa mfuko. Nikaanza kulipia yeye mtoto. Unakumbuka mtoto hata mimi mwenyewe nilipeleka hiyo mtoto na mama yake Nairobi, nikaanza kumfungulia uniform. Pale South Fitas Nairobi kamtoto kalikuwa kadogo, nafikiri kamemaliza hata viatu kuingia wacha nikuambie, hujawahi kuona hiyo mtoto alinieleza akasema the only thing I have ni viatu, nilienda kutafuta kwa relatives na akaombea viatu haitoshi, lakini akasema atajifikiria bado hii mimi sina. Na mtoto alikuwa anaona hizo buildings anaangalia mpaka watu wakashangaa, na mama yake amezika mama yake mkono namna hii anaangalia pili ya mtu anasema mimi anaongea na kicharua. Anaanishia alikuwa anamwambia nini? Na hiyo mtoto anajua alipita na alipita na stand. Na hiyo mtoto anaendelea. Kama wewe unafikiria una kabisa, usikue namba yangu hapa juu kana engage tuongee, lakini na nikoso usione vibaya. Unajua kwa watu wanaweza kuwa kufanya favor tena waanze kukulima waseme hii mtu alisema nini? If you think you don't have, unaweza kuja uchukue simu hapo ukuje uone kwa wajibu wala pole, tutaona. Sometimes you can even give money from our own pockets. Tunaweza peana pesa kama Mungu ametubariki. Sisi mimi naweza toa pesa yangu nitolee mzazi yule achukue kabisa, kama yasidi wewe imefanya nini? Imekosa. Kwa sababu tunataka hiyo watoto wafanye nini? Tumekubaliana? Yes. Asante sana. So waje tuanze kwa wajibu kwa jana. Tutasoma machina, tutapeana checks kwa Joshua, mzazi akisikia aende huko kwa account. Utapeana, utachoma jina unakuja hapa, Joshua ndiye anapeana. Unakuja unanisalimia tu unapeana hapa aende kwa Joshua. Haya. On Tita Clay. Haya. Ngugi Lucy Mudoni, St. Clair Girls Secondary School, 15,700. Mwalimu alipata Secondary School, 20,000.